Boy, I'm going to shule. Aya, anza kuvaa nguo haraka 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 haraka. Haraka haraka. Haraka haraka. Umemaliza? Aya. Toka uende shule. Wazee, karibuni sana. Asante. Eh bwana, hapa ndio nyumbani. Okay. Mama Ken, kwani umelala? Kwani wewe mgonjwa? Hapa. Ni nini baya? Kulala tu. Eh? Kulala, sina raraga hivyo. Kulala hivyo? Mhm. Kaya ni kulifika ulifika. Mtoto wako wapi? Shule. Alienda shule? Unahakika alienda shule? Eh. Unahakika alienda shule? Mhm. Haya basi. Haya. Eh, boy kuja. Kai, kwani yako nda shule? Huyu aliye. Ama ukulipa school fees? Huyu nani hakulipa school fees? Karudi. Eh? Hebu ni kwanza niambie. Huyu mtoto si yake gogo na gari barabara. Hebu angalie binti yako. Kwani yako aje si akupoa? Hadi akupoa. Mama kae bizaa zingine maula nisiwaga wewe. Huyu mtoto unaniambia yako sawa? Hivi, uri nani alikuvaisha nguo baba? Mama Ken. Mtoto wa miaka 4 unamwachilia aende hivyo shule? Eh? Angalia. Inda. Angalia kama angeviga shule hivyo. Eh? Titanga nipigia tu simu alafu ni ambadilisha. Hii ni kunihaibisha Mama Ken. Sasa hii nitabia gani kusema ukweli? Boy. Wewe na unakuwa na makelele mimi. Hiyo ni kelele ama ni ukweli nakwambia wewe? Ni kelele. Kelele yako ni kusema ni kelele. Utashinda bali pamoja ukiniambia ambia. Hey. Hakika umekosa siku hizi umekosa umetabia una tabia bofu baza. Baya sana wewe. Hii ni tabia gani? Na utaki kuulizwa? Staki. Wataka kuulizwa nini? Waambie umevaa vizuri. Kwani mzee na wewe umepungukiwa na nguvu? Si utwange mtu makofi. Eh? Nini makelele pak pak nge? Mtu anakupigia makelele na mtoto ndio huyo amemwacha. Tumekuja tumesimama kazi yetu. Pak pak pak. Pa, pa, tuangae makofi mbili mimu. Tatu. Hii ni naye mzee. Mama Ken, mimi nataka kuuliza. Anitape mimi. Kerema na wewe. Nataka kuuliza aje Mama Ken. Kama sijarudi huyu mtoto angekuwa namna gani? Angeenda tu hivyo shule, nipigie simu. Uniko shida. Ah, hiyo ni tabia mbaya sana. Hapa kuna shida yako, usiwachane na yeye. Hii shida ni yangu. Huyu mtoto ni wangu. Nguo ni zangu, mimi nimemnunua. Huyu nini ananiambia? Sasa umeniletea hawa wazee wakuja wanitape. Ngoja hawa wageni waende. Hii maneno haya. Utanitambua. Mama Ken. Jaribu. Mama Ken. Mimi kuna kitu moja haijanifurahisha. Sasa kama gani? Na mimi naona tuko sawa.
Tukikutana huko nje naonaga ukiwa sawa. Lakini sasa ebu angalia huyo mtoto vyenye hapo. Viatu ziko kombo. Nguo iko upside down. Sasa kama agefika shule hivi, angalia mpaka mafuta. Angalia mpaka mafuta. Boy. Wewe unakuaga hivi kweli? Imagine anajifanyia kila kitu. Leo sijui nini ilimshika. Lakini hiyo sio tabia nzuri. Mtoto wa miaka 4 unafaa umvalishe, akunywe chai, umpeleke mpaka kwa darasa. Ta? Sio kumwachilia. Unajua siku hizi vyenye kumeharibika, watoto wanachukuliwa, wanakidnapiwa. Eh. Unasikia wameenda. Wacha uvivu. Make sure mtoto amefika mpaka kwa mwalimu. Na hakika utaona matunda mzuri. Lakini uvivu ikiendelea ndio unasikia mtoto amepotea ama mababa inafanyika. Ni kweli. So, rekebisha.